nataka nikaweze kusema karibuni. Karibuni kwa ibada hii. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wale wanatazama pia ama wale wanaendelea kuungamana nasi kupitia JTV. Karibuni pia na nyinyi watazamaji. Pia wasikilizaji wetu wa Juda Radio, karibuni. Tunashukuru Mungu kwamba mnaendelea kufuatilia. Na pia tunataka kusema asante kwa sababu kwa kweli tunapokea taarifa na zile messages nyingi, zingine ni masimu, watu wakiwa wanatoa ushuhuda ya yale Mungu anaendelea kutenda ndani ya maisha zao. Wapendwa, wacha tumpe Mungu utukufu wote, maana ametenda kwa roho wake. Haleluya. Na imekuwa ni kazi ya watu wengi wale Mungu anawatumia hata kuelekeza ama kuweza kufanikisha hizi maibada. Kwa hiyo nataka kuweza kuwashukuru pia kwa sababu ya wale wanatusikiza kwa mitandao za kijamii. Mungu awabariki. Na wacha mkaendelee kusambaza ama mkaendelee kuwaita wenzenu kwa social group yako ili na wao wakaweze kushiriki kwa ibada hizi. Nashukuru Mungu apendwa, wasikilizaji watazamaji, niko mlimani pa maombi Kisaju Prayer Center, na ninashukuru Mungu kwa neema iliyo mahali hapa ya maombi na pia ile utulivu ulioko mahala hapa ya kumtafuta Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wa Mungu mlio hapa. Mungu awabariki sana. Kwa maana ni vizuri kuona watumishi wa Mungu wanapomtafuta Mungu pia. Ningependa tu nikaweze kusoma neno moja. Nitasoma mistari michache. Nitasoma kitabu cha First Kings na nitasoma mstari moja pale. Lakini nitarudi pia kwa kitabu cha Joshua iliyo nyuma kidogo na nitasoma mistari michache. Watazamaji, wasikilizaji, majina yangu Apostle Pamela B. Nashukuru Mungu kunijalia kufanyika mhubiri wako wa jioni ya leo ama wakati wote ule unapokea ujumbe huu. Wacha tukaweze kusoma mistari hizi kisha tutaweza kuomba. Nianze na kitabu cha Joshua chapter 9, maana hapo ni mistari mirefu kidogo. Joshua chapter 9 verse 3. When the inhabitants of Gibeon heard what Joshua had done to Jericho and Ai, they acted deceptively. They gathered provisions and took worn-out sacks on their donkeys and old wineskins cracked and mended. They wore old patched sandals on their feet and threadbare clothing on their bodies. Their entire provision of bread was dry and crumpy. They went to Joshua in the camp of Gilgal and said to him and the men of Israel, "We have come from a distant land. Please make a treaty with us. Please make a treaty with us." Nitaweza kusoma pia mstari huo moja wa kitabu cha First Kings, chapter 22 and verse 24. Then Zedekiah, son of Chena, came up, hit Micaiah in the face and demanded, "Did the Spirit of the Lord leave me to speak to you?" Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante Bwana, ni kwa maana kila unaponena Mungu, wewe unabadilisha maisha zetu. Asante Bwana, ni kwa maana hauneni mambo bure. Lakini Bwana, unanena neno lako inafanyika kama jinsi mvua. Baba, vile mvua inashuka na kubadilisha mazingara, ndivyo hivyo neno lako Mungu limefanyika kwa maisha yetu. Yamebadilisha mazingara ya ndoa zetu. Baba, neno lako linabadilisha afya yetu. Mtakatifu, neno lako linatuponya. Baba, neno lako limefanyika taa ya njia zetu. Roho Mtakatifu, wacha ukafunue neno hili ili Bwana tukaweze kuelewa yale unasema. Baba, pokea sifa, pokea utukufu kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na pia tukaamini. Huo mstari wa mwisho nimesoma, na ama mstari hata zile nimesoma hapo awali ukiziangalia kwa kitabu hiyo ya Joshua, ninazumuzia ama nataka nikapatie kichwa ya mafundisho hayo, nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa uongo. Maandiko yapendwa inazungumzia, ukisoma kwa kitabu hiyo ya First Kings chapter 22 kianzia hapo mapema, utapata kwamba kulikuwa kunahitajika nabii. Na hapa kukafika wakati Mikaeli ndiye aliyekuwa nabii mahali pale, na Jehoshaphat ndiye alikuwa ameuliza. Akasema, "Jameni, hamna nabii wa ukweli huko?" Ndipo Mikaeli akaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mikaeli alikuja ama alipoletwa mahala pale, tunaanza kuangalia mambo yale yaliendelea mahali pale.
Na kwa hiyo hapo unakuja unapata watu wawili wanaonekana kutumikia Mungu mmoja. Lakini unaanza kuona hali wapendwa yale hayapendezi macho. Maana hapa unamuona huyu Zedekia amemkasirikia sana huyu nabii mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa alikasirika kwa nini? Ni kwa maana yeye alikuwa kwa kipindi kirefu ameshashawishi Ahab. Akashawishi watu wale walimjua yeye kama mtumishi wa Mungu. Lakini kwa kipindi hii mtumishi wa Mungu wa kweli alikuwa pale, wasikilizaji watazamaji, nabii huyu alisikia kukwazika sana. Alisikia kuudhika sana. Na tunaona vile ana manifest ile hasira yake. Moja alikuwa physical, Bwana Yesu asifiwe. Na pili alikuwa verbal, maneno ile alinena. Alinena mambo ili kumzusha moyo huyu. Na kwa hiyo hapa unaanza kuangalia kwamba kunafika wakati ile unaanza kuona wanaohubiri injili ya kweli na wale wanaohubiri injili ya uongo, unapata hasira inatoka kwa kambi ya wanaohubiri uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa unamuona huyu ndiye amekasirika. Hapa unamuona anayekasirika ni Zedekia. Na hapa anakasirika kwa kiasi ile anampiga kofi Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. Na anampiga kofi kwa hasira sana. Na kunena matamshi makali. Anamwambia, je, ni lini roho wa Mungu aliondoka kwangu akaja kwako? Ni kwa utafsiri mwingine, mtumishi huyu anaamini yeye peke yake ndio the custodian. Hallelujah. Yeye anaamini Mungu hawezi kuongea na mtu mwingine kwa hiyo kijiji. Mungu hawezi kuongea na mtu mwingine kwa kanisa yote ile. Mungu hawezi kutembea kwa mahali popote isipokuwa kumpitia yeye. Na kwa hiyo hasira yake ni ile ubinafsi aliyo nayo. Na kwa hiyo hapa unamusikia huyu Zedekia anakasirika akiuliza, je, ni lini roho wa Mungu alitoka kwangu akaja kwako? Bwana Yesu asifiwe. Yani jueni kwamba siku zote ikiwa kama unatafuta vitu vya kiroho, ni mimi wa kusema. Mimi ndio nina uwezo ya kukugomboa. Mimi ndio mimi niko na uwezo ya kukusaidia. Na wasikilizaji watazamaji, hii ndio chanzo ya kiburi. Hii ndio chanzo ya upotovu. Ile roho ya kujiinua inatokana na zile mazingara ya kuamini kwamba hakuna mtu mwingine Mungu anaweza kusema na yeye. Na hayo wapendwa sio ya ukweli. Maana Mungu anaweza kukua na mimi na bado akawe na wewe. Bado Mungu anaweza kukua na wewe na pia akakose kukua na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yeye, he is omnipresent. God can be everywhere at the same time. He can be everywhere at the same time. Na kwa hiyo hapa ukiangalia, huyu Zedekia alikuwa yeye anapokea ile sifa. Maana yeye alikuwa amefanyika nabii na unabii wake ilikuwa nabii kama kazi. Ilikuwa ni mahala anapata chakula yake. Ilikuwa ni kama kuajiriwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu ile alikuwa anafanya kwa ofisi yake, alikuwa anafanya kwa ile alikuwa anafanyia majukumu za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanyia faida. Alikuwa anafanya ili yeye akaweze kuona vile anajiendeleza kiulimwengu na kimaisha. Hakukuwa na haja na injili ya Yesu Kristo. Hakukuwa na haja ukweli julikane. Na kwa hiyo hapa alikomesha yeyote kwa matamshi makali. Alionekana kukataana naye. Hallelujah. Mungu atusaidie sana, kwa maana maandiko inatuambia kwa Matendo ya Mitume, kwa habari za Bereans. The Bereans searched the scriptures. Maandiko inasema they were noble people. Na kwa hiyo hapa tunaanza kuona ile taswira ya huyu Zedekia. Na kwa hiyo unaona makali ya matamshi anayoyanena. Anasema matamshi hayo makali kwa nini? Anataka kumkatiza tamaa Mikaeli. Anataka kumuua moyo. Anataka kumnyamazisha. Na kwa hiyo hapa anazunguza kwa hayo makali. Wasikilizaji watazamaji, when a false prophet is confronted, anakuanga aggressive. Anakuanga very defensive. Anatafutanga mbinu ya kuinua makali ili asiulizwe chochote tena. Na kusiwe na mtu wa kumuliza chochote. Atasema mambo mengi pamoja na kutangaza laana. Atazumuza mambo mengi pamoja na kutoa tahadhari. Ni kwa sababu unga karibu inamwagika. Ni kwa sababu ile kipaji ile anategemea kutoka kwa watu inaenda kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo wanainuka na hasira ya kukomesha mtu. Wanainuka na hasira ili kumpatia mtu tahadhari. Lakini wacha niseme,
Mtu ule hajembeba Mungu hana uweza na mamlaka juu ya maisha yako. Maandiko imesema vizuri sana. Balaam alitangaza na akasema, mtu amebarikiwa na Mungu. Mtu amebarikiwa na Mungu. Hakuna mtu, hata mimi Balaam niliye nabii, sina uweza ya kumlaani. Na ndio maana maandiko wapendwa inasema kwa kitabu cha Isaia 44 mstari ule wa 25, Mungu anasema ni mimi Mungu ninayekuondolea hila ama zile bala za malaana za manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo matamshi yanapoangushwa, wajua kwamba Mungu anazivutilia mbali. Kuna zile vitu Mungu anaziangalia hazina msingi. Maana laana haitashuka mahala popote pasipo sababu. Haleluya. Na kwa hiyo hapo tunaona taswira moja ya huyu mtumishi ama huyu aliyejulikana kama nabii. Na hapa sasa unaona vile ameinukia Mikae. Na nikawa najiuliza, ikiwa anamuinukia mtumishi mwenzake, je, atafanyia nini kondoo? Bwana Yesu asifiwe. Je, atawafanyia nini watu wale? Wale labda hawajejua ama hawajekita mzizi sana kwa neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Maandiko wapendwa inatupatia sura nyingine ya watumishi kama hao kwa kitabu hicho cha Joshua 9. Maandiko inasema walikuja kwa Joshua, na walikuja tangia mwanzo walipofika, walikuja wakiwa na ile nia ya kumdanganya ama kudeceive. Praise God. Walikuja, the Gibeonites, walikuja na ile nia ya kuchangamana katikati ya wale watu ama wana wa Israeli. Walipojua kwamba Israeli wamesha shinda na wameteka miji walipovuka mto wa Jordani, wapendwa hao the Gibeonites wakaanza kujiandaa vile watachangamana katikati ya watu wa Mungu. Na tunaishi kwa masiku na majira kama hayo, wakati yule mhubiri wa uongo ama watu wasiotembea kwa njia ya ukweli wanaona kabisa kwamba upande mwingine kunaenda kushinda, watafanya mbinu yoyote ili wachangamane. Bwana Yesu asifiwe. Ili wafanane ama waonekane kitu moja. Maandiko inasema wakaja kwa Joshua na wakamwambia, Joshua, sisi ni watu tumetoka mbali. Nataka nikaweze kukuonyesha taswira ama ukapokee ufunuo kutoka kwa neno la Mungu, ukaweze kuelewa sura ya nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukapate picha ya nabii wa uongo kutoka kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutoka mambo ile watu wanaongea kwa mitaa, na sio kupitia usengenyaji, ni kutoka kwa maandiko. Haleluya. Na unajua unapoangalia jambo kutoka kwa maandiko, hii haijazungumzia mtu wa kanisa hii ama lile, lakini hii ni taswira ya nabii wa uongo kutoka kwa kitabu ama kwa kitabu hicho cha Joshua chapter 9. Deceivers. Hao waliokuja, walikuja kwa njia gani? Maandiko inasema walikuja, kwanza walikuja wakiwa na roho ya udanganyifu. The spirit of deception was in them. Kwa hiyo chochote kile walikuja kufanya kwa katikati ya wana wa Israeli, walikuja agenda ikiwa kuwapotoza watu. Hawakukuwa na ukweli wowote. Walikuja wakiwa na nia ile haikukua nia ya wana wa Israeli ama ile nia Mungu alikuwa amewapatia. Walikuja wakiwa wanakuja kudanganya. Mtu yeyote yule anakuja kukudanganya, jua kwamba mwisho hata kuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo ishara ya ile udanganyifu wao ama vile walikuja, maandiko inasema walikuja jinsi gani? Moja, maandiko inasema walikuja, they gathered provisions and took worn out sacks on their donkeys. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua nini? Walichukua mavazi ya gunia zile zimechakaa, na wakaziweka juu ya zile punda. Hiyo inatuonyesha nini, wasikilizaji watazamaji? Punda ni mnyama yule anajulikana na mbeba Mungu. Praise God. Na ukiona ishara ya gunia, hiyo inaitanishwa na watu wale wanaenda mbele za Mungu kwa maombi.
Maandiko inasema tubuni, mkafunge, mkiomba, mkijifunika na jivu na mkivaa gunia. Praise God. Na kwa hiyo unapoona gunia ile imechakaa ni ishara ya mtu ameomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hao ni watu badala ya kuvaa zile gunia wenyewe, badala wenyewe kuchagua kumtafuta Mungu kupitia maombi, wanazibebesha zile gunia zimechakaa punda, lakini wenyewe hawazivai. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeshaona watu wanaitana maombi ya kufunga na kuomba, lakini wenyewe hawataomba. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa uongo hawawezi kuingia kwa ile ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na watasema vitu vingi lakini hawako pale. Kwa hiyo maandiko inasema zile gunia zilichakaa, zilionekana zimetumika sana. Unajua unapopata mtu amezoea kufunga na kuomba, gunia yake sasa haiko kama na urembo kama ile mpya. Kwa hiyo hii ni ishara ya mtu yule anafunga na kuomba, lakini hawakukuwa wenyewe wamezivaa zile gunia. Walizibebesha punda. Praise God. Walizibebesha nini? Punda. Walibebesha mavazi hiyo ya gunia zimeraruka kwa punda. Maandiko inasema kingine ile walifanya, walikuwa na wine skins, walikuwa na zile birika za kubeba divai, na maandiko inasema ilikuwa imesha taruka na ikashonwa. Zile birika za kubeba divai ilikuwa imesha raruka na ikashonwa. Hiyo inatuonyesha nini? Yesu akasema, uwezi kuchukua divai mpya na ukaweke pamoja na divai mzee. Ina maana hizi vibirika zilirarukia wapi? Wakati walishika divai mpya na wakaweka divai mzee kwa birika moja. Watazamaji, wasikilizaji, inaonyesha watu hao walikuwa wamewalagai wale manabii wanaoinuliwa na Mungu. Ina maana walikuwa wameshawachanganya watu walikuwa na injili ya kweli. Inaonekana walikuwa wameshawapoteza wengi. Ina maana ile birika walikuwa wameshachanganya. Na wapendwa, ikafanyika ni tabia zao, kwa maana birika ilikuwa imepasuka na tena wameishona wakiwa tayari kumwagia divai ingine mpya. Mungu atusaidie sana ili tukaweze kusikia tahadhari kwa neno la Mungu. Na wapendwa, tukaweze kusikiza kile Roho wa Mungu anasema. Maandiko inaendelea kusema kwamba wao walivaa viatu ile ilikuwa imeraruka. Wapendwa, viatu ni ishara ya injili. Maandiko inasema Israeli walitembea miaka 40 wakiwa jangwani na viatu vyao hayakuraruka. Viatu vyao vilikuwa sawa. Kwa hiyo kipindi chote walipotembea jangwani, hata wakati kulikuwa na ile jua, hata wakati kulikuwa wanakosa vitu vingi, viatu vyao maandiko inasema hayakuraruka. Ni kwa sababu ile ishara ya viatu ni ishara ya injili waliokuwa wanatembea nayo. Lakini maandiko inasema hawa wa Gibeon, viatu yao ilikuwa imesharuka. Ina maana kulikuwa na shida kwa ile injili. Hiyo inatuonyesha nini, wasikilizaji watazamaji? Unapopata mtu viatu imeraruka, ina maana ile uzito anakanyanga naye na ile vile anatembea na ile viatu inatumika sana. Hapa inatuonyesha kwamba badala ya Mungu kuwabeba, wao wanabeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukibeba vitu vizito sana, ile uzito inaenda kwa viatu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea zaidi inaenda kwa viatu yako. Na kwa hiyo unakuja unapata hata majira tunayoishi, unapata kweli kazi ya Mungu inaonekana ngumu, lakini wacha Mungu akubebe. Wacha Mungu abebe kazi yake. Wacha Mungu auishe nafsi yako. Wacha Mungu ashughulike na washirika. Wacha Mungu ashughulike na hitaji za kanisa. Mtazamaji, wewe ni mtumishi wa Mungu. Acha kumubeba Mungu. Wachilia Mungu akubebe. Maana ukikosa kumkubalisha Mungu, utatembea na neno ama injili imesha kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Walitembea na viatu zimesharuka. Ina maana walikuwa wamechoshwa na ile injili. Hapa ndipo unakuta mtu anasema nimechoka na nahitaji kufunga tu kanisa. Nimechoka, mimi sitaki kuendelea kutembea na huyu Mungu. Mimi nimechoka na hawa washirika. Unapata ile uchovu inaingia kwa sababu viatu imeraruka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Israeli walitembea miaka ngapi? 40. Na viatu maandiko inasema they never got worn out.
their shoes were intact. Maandiko inasema hapa nini nyingine iliendelea kwa mavazi ya hawa watu? Maandiko inasema kwa viatu yao. Na walivaa mavazi. Their mavazi waliovaa kwa mili zao. Their clothing zilikuwa ni mavazi zimeraruka. Ukikumbuka Mungu alisema na Musa, akamwambia Musa mwambie Aroni ashone mavazi ya ukuhani. Hizi mavazi tunapoziona wapendwa, tunawaona wakuhani wanazivaa. Tunaona maskofu wanazivaa, tunaona watumishi wa Mungu wanazivaa. Wanga zinakuwa na ishara. Zile Mungu alimpatia huyu Aroni, alimpatia mavazi ya ukuhani. Na kwa hiyo hata na sisi kwa kizazi hii tuliko, kumbuka kwamba sisi pia ni ukuhani teule. Bwana Yesu asifiwe. Na mavazi ile tunavikwa nazo sisi zote ni mavazi zake Mungu, mavazi za haki. We wear the clothing of righteousness. Clothing is extremely important in the things of God. Kumbuka kwamba wakati wa Adam na Eve, kwa ile kipindi walipotenda dhambi, nini iliwatendekea? Kipindi walitenda dhambi wakawa wanaona wako uchi. Na walipokuwa uchi wakafanya nini? Wakajificha. Na kwa hiyo hapa maandiko inatuonyesha kwamba mavazi ya hao watu ilikuwa imetaruka taruka. Na wakati mavazi imetaruka inamaanisha mwili wa mwanadamu anaonekana akiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa unapata mtu anahubiri kwa madhabahu lakini mavazi imeraruka sana. Mavazi unaona mgongo wake, unaona mwili wake karibu wote. Kwa sababu mavazi imeraruka. Wasikilizaji wa watazamaji, wakati uchi wa mwanadamu unaonekana, wakati anaonekana hana mavazi, ni ishara ya dhambi. Praise God. When Adam was naked, ni kwa sababu alikuwa ametenda dhambi. Wakati aliasi, akawa hana mavazi. Na inashangaza kwa sababu wakati wapendwa tunatenda vitu zile hazimpendezi Mungu, tusijidanganye. Hata wakati tunaendelea kuhubiri, wanaotusikiza wanajua huyu mtu amevaa mavazi. Na wanaweza kujua huyu mtu hana mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unajua mara nyingine huwa tunaona kama tunawapumbaza watu. Lakini mtu akiwa uchi anaonekana yuko uchi. Hauhitaji ufunuo kusema huyu mtu ako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa pale tu unajua hapa kuna problem. Unajua huyu mtu hajevikwa. Unajua huyu ni mtu anakaa wazi. Unashangaa huyu mtu ako uchi. Bwana Yesu asifiwe. The Gibeonites were naked. Walikuja wamevaa vitu zimekuwa kama mauzi. Zimetaruka taruka. Wapendwa, uchi ni ishara ya dhambi. Ndio maana maandiko inasema huyu anayehubiri pale nje ajue katika ile kipindi Yesu anarudi hata kuwa na nafasi ya kurudi ndani ya nyumba na kujivika tena. Hakutakuwa na nafasi ya kwenda kuvaa mavazi. Jua kwamba kuna watu wako kiwanjani, kuna watu wako kwa makanisa, kuna watu wanaendelea kuhubiri. Na labda wanategemea wakati nitajua Yesu karibu afike nitaenda kutubu dhambi, nitaenda kubadilisha njia zangu, najua nitaenda kujirudia. Mimi nangojea, naangalia, nategea. Msikilizaji mtazamaji, maandiko inasema hautapata nafasi. Yeye aliye kwa field hakutakuwa na nafasi ya kurudi na kugeuza ama kuvaa mavazi. Wacha Mungu atusaidie tukawe na hekima ya kutamani kutembea siku zote ikiwa tumevaa mavazi ya ukuhani. Tutembee with the garments of righteousness. We go in the sight of God, even in the sight of men, properly dressed. Bwana Yesu asifiwe. Properly dressed. Maandiko inasema watu hao walitembea na mikate. In fact, the Biblia inasema the entire provision of bread was dry and crumpy. Yani mikate yao yote, provision yote, ungeangalia mkate ile iko kabadi, imekauka kabisa mpaka imevunjika vunjika. Ukiangalia mkate ile iko bado jikoni kwa sahani, imekauka. Kumbuka Yesu akasema yeye ndiye mkate kutoka juu. Na kumbuka Yesu akasema ombeni mkapate nini? Mkate wa kila siku. When bread is given to you, it means it is fresh. Na mkate iliyo fresh inamaanisha ni soft. Hiyo wapendwa inatufundisha nini? Kwamba ni mapenzi ya Mungu kutupatia neno la wakati. Yeye Mungu anatamani tuishi kwa neno la leo. Maandiko inasema walipokuwa jangwani, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wakaende kuchukua mana ama wakaukote mana. Na yeyote yule anakula achukue ile mana aile hiyo siku. Na mana yeyote ile ilibaki mpaka kesho yake iliharibika, ilioza. Hiyo inatuonyesha kwamba mapenzi ya Mungu
kile kinakuletea baraka kwa maisha yako inampendeza Mungu zaidi unapoishi kwa neno la wakati. Kwa neno la wakati. Na kwa hiyo ishara nyingine unapata na nabii wa uongo anaishi ku recycle neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona utafuata ni maandiko fulani inafuatiwangwa throughout. Dry bread. Bwana Yesu asifiwe. Dry bread. Daudi akasema Bwana ni mchungaji wangu, yeye ananielekeza kwa majani mabichi. Fresh grass. Hanipeleki kwa chakula imewekwa kwa store ilivunwa sijui miaka 20 na bado iko pale. Kwa nini roho wa Mungu anatamani tukaishi kupata neno la wakati? Ni kwa sababu the spirit of God, he is a present spirit. Yeye anakupatia neno kulingana na mazingara na hali unapitia sasa hivi. Inampendeza ajifunue kwako, ajifunue kwangu, ili tukaweze kupata ile faraja kupitia ile kitu anasema sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na inampendeza Mungu siku zote kuzindua mambo yaliyo mapya kwa maisha yetu. Na anafanya hayo wapendwa kulingana na ile neno anatuambia. Maandiko inasema kwa kitabu cha Proverbs, je, ni furaha jinsi gani wakati mtu anapokea neno la wakati. Praise God. Ni vizuri kupokea neno la Mungu siku zote, na ni kweli kuna kipindi Mungu anaturegesha na anatulete kuelewa vitu vingine, lakini inampendeza Mungu wakati tunatamani kukula neno la wakati. When we choose and we desire, wapendwa, neno linalotuponya is a current word. A current word, the word of the time. Hallelujah. The current word. The current word. Na kwa hiyo hapa nataka nikaweze kupatia hilo neno. Ni vizuri sana kukua na neno la wakati. Hallelujah. To have a current word. Mungu anapendezwa sana wakati tunatamani na sisi tukawe na neno la wakati. Maandiko inasema, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of who? Of God. Proceeds inamaanisha kutoka. Proceeding inaendelea kutoka. Ile kitu inakupatia wewe na mimi tukakue na uzima tuishi is the current word, the word that is coming out right now. Na ndio maana maandiko inatuambia habari za kusikiza nini? Sauti. Unaposikia sauti ya Mungu, ina maana ni neno anainena wakati huo. Anainena sasa hivi ama anainena kwa hayo majira. Anainena kwa wakati. Haineni kitu ile unaenda kutafuta ukisema ilikuwa, but it is a current word. God's desire is for us to live in a current word. Na kumbuka kwamba hapa maandiko inatuambia ni vizuri sana kutamani neno la wakati. Pray for your daily bread. Mara nyingi sana huwa tunachukua ile utafsiri na kuamini kwamba hiyo ni mkate, hiyo ni maziwa. Hiyo si mbaya iwe maziwa na iwe mkate, lakini wacha nikuambie, zaidi ya hayo yote wacha ikawe ni neno la Mungu linakushukia. Do you know when you have the word of God, the word of God delivers you. Wakati uko na neno la Mungu ndio inakugomboa. In fact, that is why the Bible says that bring your tithes. Lete nini? Lete fungu zako. Unalete fungu ndio nini itendeke? You bring the tithe, your full tithe to the house of God. So that what happens? So that there is food. Ili kuwe na chakula. Kwa wapi? Kwa nyumba ya Baba kuwe na chakula. Maana kuhani akiwa hataenda kukua manamba wa matatu, wakati ule kuhani atahusika na neno la Mungu, wakati yeye kazi yake atafanyika kwa kweli mtumishi wa Mungu, ule anakaa mbele za Mungu. Ina maana watu wanapofika kwa ibada wanampata mtu yule amejawa na neno, wanampata mtu yule amekuwa anasikiza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Now, wakati you receive the word, you get delivered. When you receive the word, you get blessed. Watu wanagombolewa wapendwa kwa sababu Mungu anawasaidia kusikia neno lake. Hallelujah. The word of God blesses. The word of God changes. Na kwa hiyo hapa maandiko inatuambia, the Gibeonites walifika na wakauliza, je,
wakawa wamelete hizi vitu vyote, walikuwa wanataka kuungamana na watu waliokuwa wenye wapiga vita, walikuwa wanataka kuungamana na watu wale walikuwa na ushindi, lakini wapendwa hawakuwa tayari kujitenga ama kuweza kubadilisha zile njia zao. Walikuja kwa Joshua wakiwa wanakuja vitu hizi, wanakuja na hizi ishara zote, ili kwa sababu alijua Joshua walishaelekezwa na Musa, na Musa alikuwa amewaambia habari za mavazi ya ukuhani. Walikuwa wanajua habari za viatu, maana walikuwa ameshasikia vile Musa alikuwa amevalishwa viatu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa alitoa viatu yake akaingia kwa mahali patakatifu. Ukiona walikuwa wanaelewa sana kwa habari za mana. Walikuwa wanajua kwamba kulikuanga na mana, fresh mana the children of Israel received. Lakini walikuja na hizi vitu zote. Wapendwa, walikuja wakiiga what is true. Walikuja wakiwa wanatafuta kuonekana, lakini kumbuka kwamba siku zote the false can never be an original. Haifanani hata kidogo. Hallelujah. Maombi yangu ni Mungu atusaidie ili na sisi tukaweze kukua wale watu kwamba tunapata vitu na tunapata the original. Neno hiyo ni kitabu cha Proverbs 15, a timely word. Kitabu cha Proverbs 15 inasema namna gani, verse 22. Verse 23, a man takes joy in giving an answer and a timely word. How good that is. Wana Yesu asifiwe. Siyo kama umeshasikia namna gani wakati unaingia kwa mahala and then you just receive the right word. That word delivers, praise God. That word sets free. A timely word, it sets free. Na kwa hiyo hao, maandiko inatusaidia kuelewa, this is how they came. And they came in that kind of deception. Wapendo, tunaishi kwa majira kama hayo. Wakati Yesu akasema watu hao wataongezeka, angalia hapa Zedekia amemuinukia Mikae na kusema, tangu lini Roho Mtakatifu, tangu lini aliniacha akaja kwako, tangu lini wewe unamjua Mungu, tangu lini wewe unaweza kuhubiri, tangu lini wewe unaweza kusema hii neno, tangu lini wewe unaweza kuwakilisha, tangu lini? That is the voice of intimidation. Na ninaamini as the days continue, there will be such voices rising and rising and rising and rising. Voices of intimidating the true servants of God. Voices of intimidating churches. Voices of intimidating believers. Lakini wewe mtu wa Mungu, hold on to the truth in the name of Jesus. Kalia neno lako la ukweli. Kuwa a Berean. Continue searching the scriptures. Maandiko inasema, walikuwa wa Berea, walikuwa wanarudi kwa maandiko kuona kama yale Paulo alikuwa anahubiri ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaregelea maandiko. Hiyo ina maana hawakuwapuuza ama hawakupuuza Paulo akihubiri, walimusikiza. Lakini hawakuchukua kila kitu ile alisema. Walienda kwanza kupeleleza kwa maandiko, kuona kama hayo yameandikwa ni ukweli. Baada ya kuyasikia kwamba ni ukweli na kuzipeleleza according to the scriptures, kulingana na maandiko, hapo ndipo wakawa ni watu wanaamini kwa sababu wameyaona kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to have the noble mind of the Bereans. Maana maandiko inawaita they were noble minded. Walikuwa ni watu walikuwa na ile hekima ya kiakili ya kuweza kutamani kuyaangalia na kuona hiyo kitu mtumishi wa Mungu unasema iko wapi. Na ukiona Paulo, yeye hakukasirika wakati walikuwa wanaendelea kuchambua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Walifurahia kuona, alifurahia kuona watu wana haja kuona kwamba hiyo nimesema iko wapi. Unauliza wewe, iko wapi mchungaji? Namwambia iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapa, iko hapa. Na hapa Paulo, yeye hakukuwa na hasira, hakukuwa kama ule Zedekia wa kukasirika kusema unakuja kuniharibia, wa kukasirika na kusema unakuja kunipotezea watu wangu. Hapa yeye Paulo alifurahia na akasema these people were noble. Kumbuka hizi vitabu Paulo alikuwa anazifundisha, ni yeye alikuwa ameziandika. Bwana Yesu asifiwe. But they were still searching the scriptures. Walikuwa wanaziangalia na kuangalia haya yameandikwa ni gani, hayo Paulo anasema ni yapi. Na maandiko inasema waliangalia, wakatafiti na wakakuja to one conclusion that it is true. Kile kimeandikwa, it is true. I just want to challenge us, how much are we searching the scriptures? How much are we comparing the scriptures with the scriptures? How much are we taking 100% what we hear?
Wangapi wetu watazamaji wewe unanitazama kwa TV? Iko siku kweli umeingia kwa Biblia na kusema acha niangalie kama hayo maandiko ni kweli? Naomba Mungu atusaidie hapa kwa JTV, don't mind being searched out. Bwana Yesu asifiwe. Look at the scriptures. Kwa maana tuna quote Biblia na kusema hapa imeandikwa jinsi hii. Na ukaangalia unaiona hapo, ukiangalia mahali nimekuwa nikisoma kwa kitabu hicho cha Joshua chapter 9, utaona hayo maneno ni ukweli. Utaona kwamba walikuja na viatu imechakaa. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwamba yameandikwa walikuwa na mikate zimekauka kauka. Lakini ukienda kwa kitabu ile, ukiangalia kwa habari za Yesu, he is the fresh manna from heaven. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa kitabu cha Numbers, utaona mkate ilikuanga fresh. Ilikuwa inashuka kila siku ya wakati. Haikukua kitu ile imekauka mpaka imekuwa haikuliki. Haikukua namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mavazi waliovaa, yalikuwa yametaruka, uchi ulikuwa unaonekana. Ukienda Genesis utapata kwamba uchi ni ishara ya dhambi. Praise God. Kwa hiyo you can search out the scriptures and verify and confirm whether this which is being preached is true. Na inampendeza Mungu apendwa wakati na sisi tunakuwa wale watu, tunakuwa watu wanatamani kujua. Watu wale wanatamani kupeleleza. Wale watu wanatamani kutafiti. Wale watu wanaendelea kusoma hayo maandiko. Na ninaamini tunapoendelea hivyo, tutapata watu wengi wakiwa of noble minds. Tutapata watu wengi sana wasioweza kudanganyika kwa urahisi. Kwa maana kumbuka Gibeonites, walikuja na nia ya kuwadanganya. Kumbuka hapa Zedekia, anatumia sauti na maneno ya makali ya kumuzusha moyo Mikaeli, ya kumkatisha tamaa, ya kumfanya arudi nyuma. Lakini wakati unajua ukweli, jua kwamba ukweli itasimama. Jua kwamba ukweli hata inapopingwa bado itasimama. Ukweli wapendwa haiharibiki. Ukweli bado itaendelea kujidhihirisha. Hayo mafundisho tunaendelea za Paulo ni hizo hizo zilipelelezwa na Bereans na bado zinaendelea. Haleluya. Na kwa hiyo nataka nikaweze kuomba nayo msikilizaji mtazamaji unatutazama na unahisi kwa moyo wako kwamba unahitaji kukua in another level of the word of God. Nataka kukuombea ili na wewe ukatamani kusoma maandiko, tafuta Biblia, jifundishe tu, anza kama mtoto, jifundishe. Hata kama umeelimika jinsi gani na wewe ni mtumishi wa Mungu pale, bado ishi kutafiti, angalia neno la Mungu, angalia anasema nini. Na pia ulizanga, wapo ulikuwa unasoma ni wapi? Ni vizuri kuuliza. Haleluya. Na pia ukamtamani Roho Mtakatifu ili akakupatie ile ufunuo na akakupatie kuelewa yale yameandikwa. Nataka nikaweze kuomba na wewe unanisikiza kwa Juda Radio ili na yeye Mungu akakusaidie na ukaweze kuendelea kutamani kujua zaidi maandiko. Wacha tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa kutufunulia. Baba, tunaishi kwa masiku ya vitisho. Tunaishi Mungu kwa masiku ya udanganyifu. Na wengi Bwana wanakatishwa tamaa. Ni kwa maana upotovu iko sokoni. Upotovu Baba inatembea kwa mitaa. Upotovu Mungu inatembea kila mahala. Na leo Bwana wanaoita kizuri, wale wanaita kitu kizuri, Baba mara nyingi sana sio kizuri. Na mara nyingi kile kinaitwa kibaya, mara nyingi sio mbaya. Baba tupatie kuweza kufanya utafiti. Tupe Mungu tukakue na ile roho ya Bereans. Ili tunapokutana na huyu Zedekia, Bwana wa mbinguni tukaweze kumtambua. Tunapokutana na hawa the Gibeonites, Mungu tukaweze kuwatambua. Tusaidie Baba ili tukaweze kukaa karibu na neno lako. Tusaidie Mungu ili tukawe watu wa kusoma neno lako. Bwana tupatie kupenda neno lako. Tupatie Mungu kutamani kuhubiri neno la ukweli na neno la wakati. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu wetu. Tazama umesema nitawafanya zaidi ya walimu wenu. Baba tusaidie, tuinue kwa kiwango kingine. Na kushukuru Roho Mtakatifu hata kwa kutusaidia. Asante Bwana, ni kwa maana umetufundisha. Baba, mavazi yale yametaruka. Bado wanadamu Mungu wanatafuta hata matawi ya kuweza kuficha uchi wao. Lakini Yesu umekuja. Na Bwana umekuja ukitafuta matunda. Tusaidie Baba ili matunda yetu ikawe ni matunda ya Roho. Na Bwana tukaweze kufanana na wewe. Asante Baba, ni kwa ajili ya neno hili. Bwana wacha ukalibariki pamoja na wote wale wameshiriki neno hili. Baba endelea kuizidisha na kuipanua ndani ya maisha yao. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na pia tukaamini. Amen, amen, amen. Amina, amina, amina. Mungu awabariki sana. Hallelujah.
Mm-hmm. Mungu awabariki sana watazamaji wasikilizaji. Hadi wakati mwingine majina yangu Apostle Pamela B. Shalom. Shalom, shalom, shalom.